Huyu mwanadada wa kuitwa Diane alijifungua mtoto na baada ya masaa machache mtoto alifariki dunia. Cha kushangaza ni kwamba akamuiba mtoto mwingine ambaye sio wa kwake, ambaye tayari mzazi mwingine alijifungua ndani ya hiyo hospitali. Mwanadada akaishi na huyo mtoto akimlea kwa takribani miaka kadhaa, na katika hiyo miaka akawa anamnywesha dawa za mbwa kila siku, huku akiwa na hofu kubwa dunia isije ikatambua wala kujua kama huyo mtoto sio wa kwake, hivyo akaamua kuweza kumficha. Hapa ndipo mabalaa makubwa yalipoanza kumfika. Sasa ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bonge Story na mimi naitwa Kipaso Njayara. Bonge Story. Movie inaanza hapa, inaanza kutuonyesha madaktari wakiwa wanapambana kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati. Baada ya muda mfupi, mama wa mtoto wa kuitwa Diane akawa anapewa taarifa, na hapa akawa anaambiwa ya kwamba mtoto wake amepitia katika hatua za hatari sana. Huyo mama naye pia akauliza kama mtoto wake atakuwa salama. Kisha simulizi inahamia mpaka kwa Chole. Huyu ni msichana mwenye magonjwa makubwa zaidi ya 5 ikiwemo pumu, kisukari pamoja na kupooza, na kila siku Chole alikuwa akitumia dawa nyingi, na kwa wakati wote alikuwa akipima kiwango cha sukari mwilini mwake, yaani alikuwa na kisukari. Sasa licha ya kuwa na hiyo hali, huyu msichana alikuwa ni msichana mwenye akili nyingi sana, na alikuwa na ndoto za kutaka kujiunga na chuo kikuu bora sana hapo nchini, na hapa akawa anaenda kutuma maombi ya kujiunga na chuo, huku akiwa anasubiri kwa hamu barua ya kuweza kukubaliwa chuoni hapo, lakini hakuna barua ambayo iliwahi kufika. Sasa mbali na masomo, huyu Chole alikuwa anapenda sana kufanya majaribio ya kisayansi na kutengeneza vifaa mbalimbali kwa kutumia maarifa ambayo amejifunza yeye mwenyewe. Sasa siku moja akiwa nyumbani akasikia gari likiwa limesimama kwa nje. Huyu binti akadhani ya kwamba ni gari la posta na pengine limekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumletea ujumbe wa kukubaliwa chuo. Anapotazama dirishani akamkuta ni mama yake akiwa amerudi kutoka kufanya manunuzi. Wakati huo huo Diane akiwa bize tu na simu, huyu bidada Chole akaamua kuweza kuchukua chocolate kwenye mfuko ule wa manunuzi ambao mama yake alikuja nao, lakini macho yake yakaona kifurushi cha dawa za kijani ambacho kimeandikwa jina la Diane Sherman. Hapo ndipo akaanza kujiuliza mama yake anaumwa nini. Usiku unapofika, Diane akaamua kuweza kumpa mwanaye Chole dawa za kawaida za kunywa kabla ya kulala. Chole akashangaa kuona ile dawa ya kijani aliyokuwa ameiona mchana akipewa maeneo haya. Alipomuuliza, mama yake alimwambia kwamba hiyo ni dawa yake na jina lililoandikwa kwenye paketi ni la mpokeaji tu. Chole aliposikia hivi akakubali, kwa kuwa mama yake ndiyo Diana Sherman. Hapa binti huyu akakubali kunywa hili dawa, lakini mashaka yakawa nazidi kuweza kumtesa huyo binti. Kesho yake Chole akaamua kuweza kuchunguza yeye mwenyewe, na hapa akaamua kuweza kufungua lile kabati la dawa na kuchukua paketi moja ya zile dawa za kijani. Sasa kwenye ile lebo kulikuwa kumeandikwa jina la Trigosen, lakini anapoichambua ile sticker yenye jina lake akakuta kwa chini kuna jina la Diane Sherman. Usiku huo huo, wakati mama yake akiwa anampa ile dawa ya kijani Chole hapa akajifanya ameimeza, lakini akaamua kuweza kuificha ili aweze kuichunguza baadaye. Na baadaye Diane alipolala, Chole akashuka mpaka chini, na kwa wakati huo akaanza kutafuta taarifa kuhusu ile dawa ya Trigosen. Akawa anaitafuta kwenye kompyuta yake, lakini hapa kwa sasa internet haifanyi kazi. Bila kujua, kulikuwa kuna mtu aliyokuwa akimwangalia gizani. Asubuhi inayofuata Chole akaanza kupiga simu kwa watu mbalimbali akiwaomba wamtafutie taarifa kuhusu ile Trigosen kupitia internet. Hapa akaambiwa kuwa ile Trigosen ni dawa ya moyo yenye rangi nyekundu na wala sio kijani. Hapo ndipo mashaka dhidi yake akawa nazidi kuongezeka na kuamini ya kwamba kuna jambo lipo katikati na yeye anafichwa. Sasa huyu binti akatafuta kisingizio cha kuomba ruksa ya kutaka kwenda sinema. Chole akamshawishi sana mama yake watoke nje. Wakiwa huko, dogo akaomba kwenda chooni, lakini badala yake akakimbilia moja kwa moja mpaka kwenye duka la dawa. Baada ya kufika huko mbele ya mfamasia, akaanza kuonyesha ile dawa ya kijani. Mfamasia akashangaa na kumweleza ya kwamba hiyo sio Trigosen bali ni Lidocaine, dawa ambayo hutumika kwa mbwa. Chole akaanza kuuliza madhara ya hiyo dawa kwa binadamu, na hapa huyu mfamasia akamwambia kwamba inaweza kusababisha binadamu kuweza kupooza.
kabla hajaendelea kuuliza swali, Diane naye pia akatokea ghafla akiwa na hofu, akamchoma sindano ya usingizi na kisha akaamua kuweza kumrudisha mwanaye nyumbani. Sasa huku nyumbani, Diane akaamua kuweza kumfungia Chole mwanaye chumbani, na kwa wakati huu akaamua kutoka na kwenda kutafuta dawa nyingine. Chole baadaye anapoamka akagundua ya kwamba amefungiwa ndani. Hapa akaanza kutumia akili zake kwa ajili ya kutafuta njia ya kutaka kuweza kutoroka maeneo haya. Sasa ingawa mlango ulikuwa umefungwa na ufagio, hapa akaamua kuweza kutumia vifaa vya kutengenezea umeme, blanketi pamoja na maji kwa ajili ya kuweza kuvunja kioo cha dirisha cha chumba kingine, na ili yeye aweze kupita kupitia paa la nyumba. Baada ya kuweza kufanikiwa kuingia ndani, pumu yake ikaanza kumsumbua kwa sababu ameshasahau ile dawa aliyokuwa ameitumia. Kwa tabu sana akajisogeza na kufika mpaka chumbani kwake na kisha akaitumia ile dawa, na hapa akaanza kupumua vizuri tena. Sasa baada ya hapo akaketi kwenye kiti chake kile cha magurudumu, na hapa alikuwa anajaribu kutaka kuweza kutoroka, lakini lifti ya kuweza kushukia ilikuwa tayari imeshaharibiwa na mama yake. Hapa akawa hana jinsi, akatupa kiti chake chini na kisha na yeye akaanza kujikokota taratibu kwenye hii ngazi mpaka akaanguka vibaya. Baada ya kuweza kuanguka, akagundua kitu cha kushangaza ya kwamba anaweza kusogeza kidole cha mguu wake, na hii ikawa ni ishara ya kwamba zile dawa alizokuwa akipewa na mama yake ndio zimeanza kumpooza taratibu. Chole akatoka nje ya nyumba na kuanza kuelekea barabarani, na aliposikia gari linakuja alifikiri huenda atakuwa ni mama yake anakuja, hivyo akajificha. Kumbe lilikuwa ni gari la posta, na kwa wakati huu akakimbia na kwenda kulizuia na kumwomba dereva amsaidie. Sasa huyu posta akawa anataka kuweza kumpeleka kituo cha polisi, lakini Diane ghafla naye pia akawa anafika, na hapa akawa anajaribu kutaka kuweza kumchukua Chole kwa nguvu. Mawasiliano ukweli ni kwamba alishindikana kabisa kwa sababu kwa muda huo kulikuwa hakuna mtandao. Sasa Diane alipoona hivi akakubali waondoke pamoja, lakini ghafla akamchoma sindano posta ya usingizi na kisha akamlewesha na Chole pia. Chole anapoamka akajikuta mama yake amemfunga kwenye chumba cha chini kabisa ya nyumba. Kiti chake cha magurudumu nacho pia kimefungwa na minyororo. Sasa akiwa humo akakutana na barua ya kuweza kukubaliwa chuoni ambayo mama yake alikuwa ameificha tu. Akawa anaendelea kuchunguza na kukuta picha zinazoonyesha kuwa zamani alikuwa mzima kabisa na hakuwahi kabisa kupoza. Mwisho akakuta cheti kilichokuwa kinaonyesha mtoto wa kuitwa Chole aliyefariki dunia saa 2 kabla ya kuweza kuzaliwa, na habari magazetini zikawa zinaeleza kuhusu mtoto mwingine ambaye aliibiwa hospitalini siku hiyo hiyo. Hapo ndipo ukweli wa kutisha ukawa umefichuka. Chole anatambua ya kwamba Diane sio mama yake wa kumzaa, bali mtoto halisi wa Diane alishafariki kitambo baada ya kuzaliwa, na kwa huzuni kubwa alimuiba Chole hospitalini na kumlea kama mtoto wake. Sio hivyo tu, Diane akawa anampa dawa za kumfanya huyo mtoto aendelee kuwa mgonjwa alafu apooze ili aendelee kumtegemea maisha yake yote. Diane alipofika akaamua kuweza kukiri kila kitu na kumwambia Chole ya kwamba alifanya yote haya kwa sababu alimpenda sana na hakutaka kuweza kumpoteza. Hapa anamuomba wasahau yote aliyotokea na waendelee kuishi kama zamani, lakini Chole kwa wakati huu alijawa na hofu pamoja na hasira baada ya kuweza kugundua ukweli wote, na hapa alikataa kabisa kuweza kuamini maneno ya Diane ambaye alihisi ni mama yake, na hapa mzozo mkubwa kati yao ukaanza. Diane akaamua kuweza kuchukua tena ile dawa ya rangi nyeusi na kisha akatumia sindano ili kusudi amchome Chole, lakini Chole akaogopa kupita kiasi na kukimbia na kwenda kujificha kwenye kabati kisha akajifungia humo ndani. Akiwa humo Chole aliona sumu, na kwa kuwa alikata tamaa akaamua kutaka kuweza kuinywa yote ili tu asiendelee kuchomwa tena sindano za dawa na mama yake wa kuitwa Diane. Diane akawa anapambana kufungua mlango, na alipofanikiwa kuweza kuuvunja huu mlango akaingia ndani, na hapa akamkuta Chole akiwa ameshajitia ile sumu. Hapa akaanza kulia kwa uchungu huku akijaribu kutaka kuweza kumwokoa Chole. Sasa ukweli ni kwamba Diane alimpenda sana Chole, lakini upendo wake ulikuwa ni wa kummiliki na kumdhibiti, sio ule upendo wa kweli aliompa ambao ulikuwa ukiambatana na uhuru. Chole akakimbizwa hospitalini akiwa katika hali mbaya na kutokana na ile sumu ambayo tayari ameshaimeza, lakini kwa bahati nzuri madaktari wakafanikiwa kuweza kuokoa maisha yake. Hata hivyo hawezi kabisa kuweza kuzungumza vizuri wala kuweza kujisogeza kwa urahisi. Akiwa wodini, Chole akamuona Diane akiwa anamtazama kupitia kioo cha chumba chake. Kwa hofu kubwa sana, Chole akabonyeza kitufe cha kuomba msaada kwa kuwa hawezi kuzungumza kabisa, na hapa anajaribu kuweza kuwasiliana kwa ishara. Muuguzi hapa akaamua kumletea daftari la crayon ili huyu dada aweze kuandika kile ambacho anataka kuweza kukisema. Wakati huo Chole akaanza kuandika. Ghafla kengele ya dharura ikaanza kulia hospitalini. Kumbe ulikuwa ni mpango wa
Diane kuwatoa wauguzi wote kwenye hicho chumba. Muda mfupi baadaye, Diane akaingia mpaka chumbani, akang'oa vifaa vyote vya matibabu vilivyokuwa vimeunganishwa kwa yule Chole na kisha akamtorosha Chole hospitalini. Wauguzi wanaporudi hospitalini wakakuta kitanda kiko tupu. Akakuta ujumbe ambao uliandikwa na Chole wenye neno moja tu ambalo ni mama. Mara moja wakaanza kuwapa taarifa walinzi waanze kupiga msako hapo hospitalini, huku Diane anajaribu kuweza kumvuta Chole kwa nguvu, akijaribu kutaka kuweza kumtoa hospitalini. Chole hawezi kupiga kelele wala kuomba msaada kwa wakati huu. Wanapofika eskeleta, Diane akawa anashangaa kile kiti cha gurudumu hakisogei kabisa. Kumbe Chole kwa wakati huu alikuwa akitumia miguu kuweza kuzuia kiti hicho kisisogee, ishara ya kwamba polepole ameshaanza kurejesha uwezo wa kutembeza miguu yake. Mara moja walinzi wa hiyo hospitali nao pia wakafika na kisha wakawazuia. Diane akatoa bastola na kisha akawalengeshea, huku akisema anataka kuweza kurudi nyumbani na mtoto wake Chole. Hapa mvutano ukawa ni mkali. Sasa baada ya huo mvutano mkali, mmoja wa walinzi akampiga risasi Diane, naye akaanguka chini ya ngazi. Chole akawa tayari ameshaokolewa akiwa salama kabisa, huku Diane baadaye alikamatwa na mamlaka. Sasa ni miaka 7 baadaye, simulizi inahamia katika hospitali moja ya wagonjwa wa akili. Chole kwa sasa ni mtu mzima na anaweza kutembea, japo ni kwa shida baada ya kuweza kupona taratibu. Kwa wakati huu alikuwa ameenda kumtembelea Diane ambaye alikuwa ni mama yake wa kufikia, ambaye bado alikuwa amelazwa hospitalini hapo. Chole anamweleza kwamba kwa sasa anaishi na familia yake halisi na ana marafiki wengi sana ambao wameshafanikiwa kuhitimu katika chuo kikuu ambacho huyu bidada alikuwa akikiota kutaka kukisoma. Kabla ya kuondoka, Chole akatoa kidonge kutoka mdomoni mwake, na ni kile kidonge ya ile dawa ya mbwa ambayo Diane alikuwa akimlazimisha aitumie kwa miaka mingi. Kisha akamwangalia Diane na kusema kwa utulivu sana, na kupenda mama, sasa fungua mdomo. Hii ina maana ya kwamba Chole aliamua kuweza kulipiza kisasi kwa yule bidada Diane, na ni kwa njia ile ile ambayo alimtesa toka akiwa mtoto kwa miaka mingi. Hebu drop comment yako hapa chini, wewe umejifunza nini kuhusiana na huu mzigo? Na hapo ndipo hii movie inapoishia. Hii ni Bonge Story. Asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi. Mimi naitwa Kipaso Njeyara, mpaka kwa wakati mwingine. Oi. Bonge Story.